Wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Jina langu ni Agnes Almasi, na tukianza upande wa magazeti na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii linasema kwamba sheria ya ndoa kubadilishwa. Habari hii ipo ukurasa wa pili. JKT yafanya mageuzi makubwa, yafuta mpango wa ajira za vijana. Habari hiyo ipo ukurasa wa tatu. Hapa kuna habari picha kimonyesha Rais JPM akiagana na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria ya China Wang Liu Ikulu jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 8 wafukuzwa shule, uchomaji moto mabweni. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. James Mapalala afariki dunia. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili. Jela maisha kata mkono mwenye ualbino. Habari hiyo ipo ukurasa wa 7. Mdhamini wa Lissu awekwa njia panda. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Majira, rufani ya serikali, umri wa kuolewa binti ya tupwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Rais Magufuli ateta na viongozi wa AALCO. Majaliwa afanya mazungumzo na bosi wa kampuni ya reli ya Urusi. Mahakama yataka uthibitisho ugonjwa wa Lissu. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Walimu watoro wachelewaji kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Mwamba wa mageuzi, James Mapalala afariki. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4, na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira siku hii ya leo. Mwananchi, mahakama yasema kuolewa ni miaka 18. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. James Mapalala ameondoka na kinyongo walia wanasiasa. Mabweni yaliyoungua sekondari ya Kiwanja yaondoka na wanafunzi 8. Lukuvi atatua mgogoro uliodumu kwa miaka 20 kwa kugawanya ardhi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Mazungumzo baina Majaliwa na wawekezaji Urusi ya wavuta kuja nchini. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Foleni ya meli bandari ya Dar es Salaam yatafutiwa dawa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Tukienda katika gazeti la Habari Leo, Ndugai awaweka roho juu wa bunge. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Mahakama ya bariki mabadiliko sheria ya watoto wadogo kutoozwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Lugalo kusafisha figo kwa Beiche. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Bosi JKT azungumzia ajira. Habari hiyo ipo ukurasa wa 8, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo. Tanzania Daima, Chadema yaja na upepo wa kisulisuli, wapinzani kukutana kuunganisha nguvu. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. Waliouza mkono wa mwenye ualbino jela maisha. Habari hiyo ipo ukurasa wa 6. Mwasisi wa kafa fariki dunia kuzikwa Jumapili. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Tundu Lissu aipa serikali mitihani mizito, wadhamini wake njia panda. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Mabadiliko ya sheria ya ndoa yanukia. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5 pia, na huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima. Uhuru inasema kwamba mjane aliyesaidiwa na JPM shilingi milioni 15 anena mazito. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Mahakama yaagiza kufanyika marekebisho sheria ya ndoa. Habari hiyo pia ipo ukurasa wa 5. Rais Magufuli aishukuru China akikutana na mjumbe wa kamati kuu CPC. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Waziri Jafo ashtukia ujenzi wa hospitali. Habari hiyo ipo ukurasa wa 5, na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru. Tanzania linasema kwamba mahakama ya bariki mtoto chini ya miaka 18 asiolewe. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. DC Mjema amjibu Makonda. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Waliokata mkono wa albino jela maisha ilikuwa wauze kwa mganga wa kienyeji shilingi milioni 6. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania. Tukienda katika gazeti la The Guardian, nalo linasema kwamba serikali ya Russia katika ujenzi wa reli za Tanzania. Ni hapo jana aliweza kuzungumza na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT aweka misingi ya kufanikisha majukumu ya msingi ya jeshi hilo. Habari hiyo ipo ukurasa wa 2. Lakini mabadiliko ya sheria watoto wadogo kutoozwa. Habari hiyo pia ipo ukurasa wa 2, na huu ndio muonekano wa gazeti la The Guardian.
Citizen nalo linasema kwamba kwa nini meli za kupakua mizigo bandarini zimeongezeka siku kutoka siku 3 hadi kufikia siku 10. Mahakama yasema kuolewa ni miaka 18. Mapalala afariki. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3 na huu ndio muonekano wa gazeti la Citizen. Tukienda katika gazeti la Daily News linasema kwamba JPM kwa serikali ya China anasema kwamba tuko pamoja, na hapa ikuonyesha picha habari picha na viongozi mbalimbali akiwepo pia hapa waziri Palamagamba Kabudi, na kuna swala la sheria ya ndoa kubadilishwa. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Majaliwa afanya maongezi na shirika la reli la Russia na kukubaliana ukarabati wa reli nchini. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3 na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News. Tukienda katika gazeti la Sport Extra linasema Yanga na Mwarabu matokeo yanashtua, kamati yaingia msituni, Zahera avujisha siri, hawa wamekufa bado nye, Simba yaichapa Azam FC yaiacha Yanga pointi 8. Kuna habari hapa tena ya bwana Samata, VAR ya mnyima bao Samata Genki ikichapwa. Wachezaji wa Yanga wajazwa mamilioni, na huu ndio muonekano wa gazeti la Sport Extra upande wa mbele. Upande wa nyuma linasema kwamba hiyo bwana Samata anyimwa bao, lakini pia kuna habari ya Mourinho anasarada za Dortmund, na huu ndio muonekano wa gazeti hili upande wa nyuma. Nipashe nalo linasema kwamba Simba haikamatiki, yapeleka tena kilio kwa Azam FC huku Kagere akizidi kung'ara. Mbao yaipa kiburi Yanga, lakini Silva avunje rekodi ya Messi. Habari hiyo ipo ukurasa 30, ni habari ya kimataifa hiyo, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe upande wa nyuma. Majira nalo linasema kwamba Simba yaendeleza ubabe kwa Azam, Kagere hashikiki ligi kuu. Challenge imeandikwa kabisa kwa Kiswahili kuanza Disemba mosi Uganda. Yanga hakuna kupoa yapata pigo kwa Kalengo, na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira upande wa michezo. Mwananchi nalo linasema Simba Azam za tembeza ubabe taifa, Ndairagije aifungia kazi Gini ya Equator, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi. Habari Leo nalo linasema kwamba Simba yaikanyaga Azam na Namungo yaendeleza ubabe yaichapa Mtibwa 1-0. Yanga yatamba kuifunga Pyramids, na hii ndo habari ambazo zimekuwa pa kipaumbele katika Habari Leo upande wa nyuma. Lakini kuna habari ya kimataifa nasema ushindi wampa nafuu Zidane, na habari hiyo ipo ukurasa wa 22, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo upande wa nyuma. Tanzania Daima nalo linasema kwamba TFF yapigilia msumari kibano Manungu, afu hapa kwa maandishi mekundu imeandikwa kimya ikiongezwa na zile AA3 na ile alama ya mshangao, pigo zito Yanga. Habari hiyo ipo ukurasa wa 19. Habari ya burudani hapa inasema Barnaba awachana wanaokiuka maadili. Habari hiyo ipo ukurasa wa 17, na huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania upande wa Tanzania Daima upande wa nyuma. Uhuru nalo linasema Simba ni zaidi ya raha, Kagere anafunga tu, mazoezi ya siku 2 Yanga kuiua Pyramids. Habari hiyo ipo ukurasa wa 23. Msimamo timu hiyo imefikisha pointi 15 baada ya kucheza mechi 5. Kuna habari ya kimataifa inasema Mbappe avunja rekodi ya Messi. Habari hiyo ipo ukurasa wa 22, na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru ukweli daima upande wa michezo. Tukimalizia na gazeti la Mtanzania, Simba muziki hauzimiki yaitungua Azam FC 1-0, Kagere yazidi kutokomea.
Shishimbi awaahidi shangwe mashabiki Yanga. Habari hiyo ipo kurasa wa 22. Vanessa Mdee amnasarotimi Marekani. Habari hiyo ni ya burudani kutoka ukurasa wa 21 gazeti hili la Tanzania upande wa michezo, na huu ndio muonekano wa gazeti hili ambalo ndio limetuhitimishia. Hasa ukitaka kupata habari kwa undani zaidi lazima upate nakala zako za magazeti haya kuweza kujua yale yaliyojiri ndani zaidi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukusomea tu vichwa vya habari. Lakini ile nyama yenyewe lazima upate sasa nakala ya magazeti haya ili kuweza kusoma kwa kinagaubaga na kujua yale yote yaliyojiri na kupata taarifa kamili kabisa. Na mpaka kufika hapo sasa tunapata hitimisho ambapo tunaenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, ambapo tunategemea kupata mgeni katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam.